Hivi ndugu yangu Mpogolo, mimi sikuelewi. Umekuwa mwanafunzi siku hizi au? Eti na kuuliza na kwa mwanafunzi afu unanisikilizishia muziki ndo nini? Dharau. Nini? Mmoja ujinga bwana. Mimi hapo kwa vitu naandika mdogo wangu ndani tu kazi. Unajua kuna watu sasa hivi wanazingu, wanatuchukulia siku hivi hatuwezi. Na mimi nitaka nitoe ngoma moja kali sana. Nataka nishangaze ulimwengu. Sawa? Sasa sikiliza. Unaandika hapa melody, sasa usinichanganye niache. Sasa sikiliza, nyimbo ya mwenzio ndo naandika melody. Unaona akili kweli wewe? Sema kama unataka kujua kuimba, nenda watu wakufundishe. Na ukitaka kujua kuandika muziki, nenda kwa watu wakufundishe. Sawa Mpogolo? Wewe bwana usinichanganye niache. Kwani wao walijua wanani na mimi nishindwe ni nani? Mimi nabandika na kujua mimi. Alafu usichokijua wewe wa Tanzania wanapenda ujinga. Najua nikifanya ujinga au watanisupport. Bila wewe unakutaka niongee point hivyo nitaharibu, niache nifanye ujinga wangu. Sasa sikia nikwambie Mpogolo. Nini? Kuwa serious na maisha. Katika maisha kuna vitu vitatu vya kuzingatia. Sawa? Nafasi, muda na wakati. Ukiacha muda upite, hauwezi kujirudia tena. Ukipoteza nafasi, haiwezi kujirudia tena hata siku hii, hata siku moja. Kuwa makini Mpogolo na wakwambie. Wewe nisikilize. Hapo unapoteza muda. Mtu mwenye atavata uijuu utanishauri nini? Hem niache kwanza. Mtu mwenye kama avata yenyewe uijuu unajiita mwanaume. Niache kwanza bwana.